Nilikuwa natoka madogo nikielekea Mororo. Ilikuwa mida ya saa 12 hivi na nusu jioni. Ndio tumepanda boat na ikakuwa tumepanda excess. Tukaambiwa tushuke, lakini watu sababu wengi wanangangania kwenda pande ile nyingine. Hakuna mwenye ameshuka. Hii mahali ya kwanza maji imekatikia. Ndio boat tu imeenda ikaanguka. Ikaenda na side moja, mara ya pili imetufunika hivi. Tukaanguka kwa maji. Sasa ilikuwa pale kama uko na nguvu ya kuogelea, kama unajua kuogelea, unaogelea unajisaidia sababu maji pale ni mengi. Sasa mimi sijui, nimeshikilia wale majamaa walikuwa wametoka Lamu na boat. Nikaogelea na wao nikawavuta nyuma mpaka pale kwa ile lori imezama hapo kwa maji. Ndio nikashikilia lori. Sasa kushikilia lori tumekaa hapo kama 30 minutes. Hakuna usaidizi ilikuwa. Ndio ile boat nyingine ikakuja wakati maweza kuokoa wengine. Katuokoa pia. Tukaweka kwa boat tukaletwa hospitali. Huyu unajua huyu alikuwa mgeni, alikuwa ametoka pale Lamu saa hii. Ilikuwa ndo amefika pale nini ile maeneo. Sasa yeye alibeba bado excess na hapo anajua barabara, ndo akasema yule mwingine apite mbele amfuate nyuma. Hiyo harakati ya kupitana ni kama wamegwaruzana. Aka lose control sasa ndo akaenda akatuzamisha kwa maji. Na maybe ukiestimate ni kwa watu wangapi hapo? Tulikuwa karibu watu 40 hivi kwa boat. So maybe ilikuwa ni makosa ya mwenye kuendesha ama ni makosa ya watu ambao walitaka kuja kwa boat? Ilikuwa makosa ya watu wote, sisi wenye tulikatalia kwa boat na pia dereva, sababu hakuwa anajua barabara, hakuwa amebeba tena na hiyo, alikuwa ametoka Alamu. So na maybe watoto walikuwa kama waine, lakini kuna wasichana wadogo wadogo watatu waliokolewa, lakini sijaona hapa hospitali. Wakaekwa pale kwa lori. Kwa lori ndani. Kuna ile lori iko pale kwa maji, watoto waliekwa hapo, lakini bado sijaona wakiletwa hospitali mpaka saa hii.